Big steps in any newsroom, investigating issues that connect directly with the society. Huyu ni msichana baada ya mamake kumuoza kwa kupewa mahari ya ng'ombe 10 na shilingi 1050. Hawezi tembea tena wala kuongea baada ya kubeba mimba kisha ikatoka njiani alipokuwa anapelekwa hospitalini. Hivyo uti wake wa mgongo ukavunjika na kumuathiri. Kaunti ya Trans Nzoia ina wingi wa wanabodaboda ambao ni vijana, ila sasa wameingilia ngono na wajane, sababu ikiwa hawa wajane kuna vile wanashikisha, wanaleta kazi ni rahisi, ni kumbeba tu, ile ukifika kwa bambu na kuguzisha kusha breaker na kuguzaguza mbili tatu hivi ana mahanja mzinashika, ukifika kwa ghetto wewe ni kumsambazia vitu na kumwachia hapo ruabe na unato. Dhulma dhidi ya jinsia haswa ya kingono ni mojawapo ya masuala ya haki za kibinadamu na ya kiafya nchini Kenya. Nikakutana na wasichana wawili wenye umri wa miaka 17 na 22 waliobakwa na genge kwa sasa lijulikanalo kama wakali kwanza. It's like robbery plus rape case. Human interest and health is at heart. County ya Mombasa, eneo la Mosiro. County ya Kajiado. County ya Trans Nzoia, eneo la Kitale. Mimi ni Ode Francis. The talented Ode Francis, the man behind transformative journalism. Don't forget to subscribe to Straight News TV. Usisahau kubofya kidude cha subscribe.